Mungu iguse masikio. Aya, moja. Aya, weka moja. Iguse masikio. One. Aya, weka hiyo mguu ingine naye tena. Two. Aya, weka iguse mdomo. Iguse mdomo. One. Aya, weka hiyo ingine iguse kichwa. Iguse kichwa. Apo. Aha, iguse masikio. Iyo. Iguse masikio, wewe iguse masikio. Wewe iguse masikio. Salimia masikio nayo. Wa. Aha. Aya, weka hiyo mguu ingine. Iguse masikio. Iguse masikio baba. Mguu iguse masikio. Salimia na masikio. Apo. Aya, 180. 180. Ah, weka mguu ishike chini. 180. Hai, twende na mimi. Hai, twende. 180. Hai, weka kichwa iguse chini. Kichwa iguse chini. Apo, iguse tena chini. 1. Tena. Tena iguse chini. Ainua juu. Aweka iguse chini tena. Mkono hapo, mkono juu. Kichwa chini. Hapo. 1, 2, 3. Aya, inuka. Hapo, inua mkono juu. Aya, chini. Weka chini. Aha, hapo. Aha, pande tena, kurudi hivi tena. Ehe. Aya, pande ile nyingine tena. Aha, pande nyingine tena. Hidi leo wewe. Aha, weka kuja kuja kabisa kuja kuja kuja. Aha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aha, 1, 2, 3. Aha, kichwa chini, kichwa chini, kichwa chini, kichwa chini. Apo, aya, kichwa chini, kichwa chini. Weka kichwa hapa chini. 1. Tena. Kichwa chini. 1. Aya, simama. Hiyo ni wanaita umechapa ile sawa. Simama. Aya, joke. Ruka ruka juu. Ruka juu. Ruka juu. Ruka juu. Aya, fanya hivi. Fanya hivi. Mhm.